Mpendwa msikilizaji, karibu kwa fundisho letu la leo. Kichwa cha fundisho leo kinasema kuvutia upendeleo wa Mungu. Kuvutia upendeleo wa Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza, attracting the favors of God. Neema, yani ni neema. Neema inamaanisha upendeleo tusiostahili. Kwa Kiingereza, grace means undeserved favor. Neema ni upendeleo ambao hatustahili. Ili kuelewa, naomba nieleze kidogo. Kwa maana wiki chache zimepita nilitamka nikasema grace rides on nature. Neema zinatembelea juu ya mazingira. Lazima tengeneze mazingira mazuri ndio neema za Mungu, upendeleo wa Mungu upate kutembelea ili zitufikie zile neema. Ule upendeleo upate kutufikia. Majina yangu ni Steve Mbugua Dhoidi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Karibu kwa fundisho. Mesema ni upendeleo tusio stahili. Ili uelewe, waraka wa kwanza Yohane 3:8, neno la Mungu linatuambia atendaye dhambi ni wa ibilisi. Kila anayetenda dhambi ni wa ibilisi. Warumi 6:23 naye natuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo mimi na wewe kama natenda dhambi, kulingana neno la Mungu ambaye adanganyi, sisi ni wa ibilisi na mshahara wetu ni mauti. Kwa hivyo kama kuna kitu naweza kujivunia mimi na wewe, kitu ambacho kweli tunastahili, hata tuko na cheti kabisa, ni cheti cha kifo. Hicho nastahili. Kabisa tuko na degree kabisa, cheti. Kwa maana sisi ni watenda dhambi na mshahara wetu ni mauti. Lakini swali ni kwa nini hajakufa? Hilo ndio swali kubwa. Kwa nini mimi na wewe hatujafa? Ni kwa ajili ya neema. Tunastahili kuwa tumekufa, lakini Mungu ametupendelea bado tunaishi. Hiyo ndio maana ya neema. Hata wazazi wetu wangezaliwa, wazazi wazazi wangezaliwa, mimi naye hatungezaliwa kama si upendeleo wa Mungu. Kwa maana mshahara wetu ni mauti. Na huyu Yesu ni ajabu sana, neno latuambia. Kwa hiyo hii Warumi 5:8 nasema Mungu alitupenda mno, hata akamtuma mwanae afe wakati sisi tungali wa dhambi. Bado sisi ni wa dhambi na Mungu anamtuma mwanae aje afe. Si kwa ajili sisi ni wazuri, si kwa ajili sisi tunastahili, bali sisi ni wa dhambi wanaostahili kufa, lakini anamtuma mwanae aje afe, atatupendelea ili kifo chetu achukue yeye ndio mimi na wewe tuishi. Ndio maana ya neema. Ndugu yangu na dadangu, ukielewa neema, ndio utaelewa kila kitu ni neema. Tunaimba tu kwa neema za Bwana, lakini hakika kila kitu ni neema. Kama sio upendeleo, ndugu yangu dada yangu, ungeendaje shule kusoma kama umekufa? Hiyo kazi ambayo unafanya, ungeendaje kufanya, ungeipataje hiyo kazi kama umekufa? Gari unaloendesha ungelipataje kama umekufa? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na sasa hivi kwa tumekufa, lakini Mungu amependelea. Hospitali ungejipelekaje hata pamoja na corona? Corona itondokaje kama si upendeleo? Kwa sababu tunastahili kifo. Hakuna kingine tunachostahili. Mengine yote ambayo tunapata kweli yote ni kwa neema. Ni upendeleo ambao tustahili. Hata leo hii, kama unataka Mungu akuponye, natamani uelewe msikilizaji wangu, haustahili kuponywa. Ni favor, ni upendeleo, ni neema tu. Unataka biashara yako ifanye kazi, ni kwa neema. Unataka corona iondoke, ni kwa neema. Ni upendeleo ambao hatustahili. Na utasikia mara nyingi watu wanauliza, Mungu alikuwa wapi kati corona inakuja? Mungu alikuwa wapi wa shida hii na hii imenipata? Taka uelewe, kile ambacho nastahili, kile ambacho naweza kuuliza Mungu swali, ni kitu kimoja tu. Tunachostahili ni kifo. Toka uumbaji, ukiangalia vizuri, utaelewa neema kwa undani. Mungu anaomba mbingu na nchi, anaomba bahari anajaza samaki, anaomba mito anajaza samaki, anaeka wanyama, ng'ombe, mbuzi, kila kitu. Ameandaa mazingira safi, mahindi, maharagwe. Anakuumba wewe mwanadamu na mimi, anatuweka shambani la Edeni, ameweka kila kitu tuje tutawale. Adamu na Hawa wakufanyia kazi.
walipata vyote viko pale ni kutawala tu, upendeleo mkubwa. Hatukustahili. Yote ni kwa neema. Hawakufanyia kazi, ni kupewa bure. Maisha yako ukuyafanyia kazi, umepewa bure. Yote ni kwa neema. Kwa nini neema? Sababu gani Mungu anaachilia neema? Kazi ya neema ni nini? Pamoja na zile zingine, kazi mbili kuu za neema, mbili. Ya kwanza ni kuokoa. Kazi ya neema ni kuokoa. Kwa maana hatuokolewi kwa sababu tunastahili, ni kwa upendeleo. Pili, baada ya kuokoa, ni kukusaidia wewe na mimi tuweze kuwa na matendo mema ambayo hatukuweza kuwa naye kabla neema iachiliwe. So neema inakuokoa, inakusaidia kuwa na matendo mema kwenye wokovu wako. Kitabu cha Tito 2 mstari wa 11 na 12. Mungu anatukumbusha ya kwamba neema ya Mungu imeachiliwa kwa wokovu wa watu wote. Kwa sababu hatukustahili kuokolewa. Tulichostahili ni kifo, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Mungu akamwacha mwanae pekee aje achinjwe sadaka pale msalabani, akatoa roho akaachilia ile neema, ili mimi na wewe tuokolewe, ingawa tustahili. Ingawa nastahili kufa, tuokolewe. Baada ya kuokolewa, mstari wa 12 nasema neema hii inatufundisha kuacha maisha ya dhambi, kuacha maisha mabaya, kuacha tamaa za dunia na kuishi maisha safi ya kiasi, maisha yaliyesimama, adilifu, utakatifu na ya kumcha Mungu hapa duniani. Ndio kazi ya neema. Kutuokoa toa kwa dhambi, kutupa neema ya kuishi maisha bila dhambi, kuishi maisha mazuri. Hiyo ndio sababu kubwa ambaye neema ya Mungu imeachiliwa. Ndugu yangu na dada yangu, unaitumiaje neema hii ya Mungu? Mungu anatuita leo tutambue kila kitu ulicho nacho, hata nguo uliovaa. Ungevaaje nguo kama umekufa, msikilizaji wangu? Ungeapumuaje kama umekufa? Mshahara wa dhambi ni mauti. Haya yote tulie naye ni neema za Mwenyezi Mungu. Kwenye neema kuna uwezekano wa kwenda njia mbili. Kwenye neema hii ambayo tumepewa bure, tumependelewa bure, imetuokoa bure, lakini unaweza endeleza kwa njia mbili. Unaweza ongezeka kwenye neema au kapungua kwenye neema ukapoteza. Unaweza poteza neema au kuongezeka kwenye neema. Unaweza poteza upendeleo au kuongezeka kupendelewa zaidi. Na ndio maana leo tunajifundisha jinsi ya kuvutia upendeleo wa Mungu. Tunapungukaje au tunapozaje neema? Ukisoma waraka wa Korinto wa pili, samahani, sura ile ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Wa Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anasema kabisa, anaeleza tunapofanya kazi shambani mwa Bwana. Anaelewa wewe ni mfanyikazi shambani mwake. Anaelewa wewe ni mwana CMA, CWA, wewe ni mwana karama, wewe umeokoka. Anaelewa. Anasema tunapofanya kazi pamoja na yeye shambani mwake, tuchunge tusije tukapoteza ile neema ambayo tumepewa na Mungu bure. Don't waste the grace of God. Ndio Mungu anakuomba wewe na mimi, tuchunge sije tukapoteza. Kumbe neema unaweza ukaipoteza. Ule wokovu, ukipoteza neema unapoteza wokovu, ndugu yangu na dada yangu. Ndio maana Yesu anasema watakao baki ndani ya safari ya wokovu mpaka mwisho ndio wataokolewa. Ndio atapata ule wokovu wa milele na milele. Yesu anaendelea kusema, anatuambia mstari wa pili, wakati uliofaa ulipofika niliwapatia upendeleo, favor. Niliwapatia favor, yani hiyo neema. Anasema siku ya kuokolewa imefika na ni leo. Na unaokolewa kwa neema, favor. Today is the day to be saved. The day of favor, siku ya neema, wakati wa kuokolewa ni leo. Yeye Mungu ametimiza la kwake. Wakati umefika, tumeokolewa. Tunafanyaje na hiyo neema? Unafanyaje na huo upendeleo? Ndio swali kubwa kwako leo na kwangu. Je, unaipoteza bure au unakubali iongezeke? Ukienda kwa ile barua ya Peter, Petro wa pili, sura ile ya 3, mstari wa 18.
Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 18. Neno latuambia endeleeni kukua katika neema na kumjua Bwana. Tuendelee kukua katika neema na elimu ya Mungu. Tuendelee kukua. Tuendelee kuongezeka kwenye upendeleo neema na elimu ya Mungu. Mungu anataka wewe na mimi tuendelee kukua. Naamini kabisa kila neno la Mungu linapohubiriwa linafaa kutusaidia tuendelee kukua kwenye neema. Kwa sababu hiyo neema inasaidia kuacha dhambi. Unapofundishwa kitu fulani, neno la Mungu linakwambia acha hii. Neema ya Mungu inaingia na kusaidia ukishirikiana naye kwa maana Mungu halazimishi. Na leo tuombe neema ya kipekee. Leo special grace. Neema ya kipekee, upendeleo wa kipekee wa kukusaidia wewe na mimi kushirikiana na neema ya Mungu ambaye imejaa ni nyingi mno. Yesu alikufa msalabani, neema ikaachiliwa. Neema imefunguliwa. Lakini unaikubali au unaikataa? Unaongezeka kwenye upendeleo huo au unaumwaga, unapoteza? Leo tuombe hiyo neema ya kipekee. Tutaongezekaje kwenye neema? Kivipi? Ndio jambo la tatu nataka kuzungumzia. Kivipi? How? Naomba nikupe mfano huu. Baba na mama akiwa na watoto kama watano hivi. Kwa wale watoto watano, wane wawe ni watukutu, wenye tabia mbaya, hawana shukrani. Hata ukimnulia kiatu anasema ni haki yangu. Unajua tunaishi kwenye nyakati za haki yetu. Watoto wane wawe ni wa aina hiyo. Lakini kale kamoja, yule mmoja mtoto awe ni mnyenyekevu na mtifu. Nenda dukani, mbio, habishi. Wacha hiyo, anawacha. Unamnulia zawadi, anashukuru. Unalipa school fee shuleni, anasema baba asante, mama asante. Watoto wane watukutu, moja mzuri. Umekuja nyumbani jioni moja, umeenda kwenye fridge yako, ukapata ndani ya fridge kuna kisosi kimoja tu. Na una watoto watano. Ni yupi kati ya wale watano uo namuita kando na mwambia nenda kwenye fridge kuna kasosi kule? Kama siyo huye ambaye ni mnyenyekevu na mtifu. Jamani, wewe si upendeleo. Si kwamba hauwapendi wote, unawapenda wote. Lakini mmoja tabia yake, njia zake zinafanya unampendelea hata bila kujua, inatendeka tu. Kumbuka mimi na wewe tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo sura ya kupendelea kale kamoja ambapo ni kazuri, natural, inatendeka tu, ndio ile tabia ya Mungu tu. Ananyesha mvua kwa wote, lakini kuna upendeleo fulani fulani utaangukia watu fulani fulani. Kuna ulinzi fulani utaangukia watu ambao wanampendeza, ambao sio kila mtu atapata. Ulinzi wa kimungu. Neema inatembelea juu ya mazingira. Tengeneza mazingira sawa sawa. Njia kupoteza neema. Njia kubwa ni dhambi. Dhambi ndiyo adui ya Mungu. Mungu anakupenda jinsi ulivyo, lakini anachukia dhambi sana. Kama kuna lugha ambayo Mungu haelewi ni lugha ya dhambi. Hasa dhambi unayetenda makusudi. Unajua hii ni dhambi lakini unaitenda tu. Inapoteza neema. Inapoteza upendeleo. Unamwaga, una waste ule upendeleo wa Mungu. Dhambi ya makusudi. Hebu angalia wazazi wetu, Adamu na Hawa. Wamewekwa Edeni, kuna kila kitu. Hawajafanyia kazi. Lakini Mungu amewapa kila kitu. Wakitaka chakula Mungu anasema kuwe mahindi anakuwa, kuwe ngano inakuwa, kuwe ng'ombe anajaa, kuwe mbuzi anajaa, kuwe samaki anajaa baharini. Upendeleo mkubwa. Baada ya kutenda ile dhambi ya asili, ile dhambi ya asili, Mungu anaambia mwanaume kuanzia leo utakula jasho lako. Mpaka leo tunakula jasho letu. Kwa nini? Kila dhambi, nisikilize vizuri msikilizaji wangu. Kila dhambi inakuja na madhara yake. Every sin comes with a consequence. Unaweza samehewa dhambi, ndiyo. Lakini madhara
yanaweza endelea kwako, yaendelee kwenye familia yako, yaendelee kwenye watoto wako, wajukuu, kama vile mpaka leo ile dhambi ya Adamu na Hawa. Tunakula jasho letu, tunafanya kazi masaa 24 atulali, hela ya tumbo haitoshi. Madhara ya dhambi. Yule mwanamke akaambiwa, kwa ajili umemfanya mwanaume amekosea, kuanzia leo ukizaa uchungu. Kabla hiyo hakukuwa na kitu kinaitwa uchungu duniani, hakukuwa na kitu kinaitwa mateso duniani, kimezaliwa na dhambi. Mpaka leo wamama wakizaa uchungu, yale madhara ya Adamu na Hawa mpaka leo tunayapitia. Ndio ujue yale unayetenda leo dhambi maksudi, ukijua madhara unayoletea hata watoto wako na wajukuu na vitukuu. Mungu asaidie turudi kwa njia zake. Adamu na Hawa walikuwa na kila kitu. All of a sudden, kwa mara moja kutenda dhambi, hamna chakula cha bure. Je, waliongezeka kwa neema upendeleo au walipungua? Ukiangalia dunia leo, wewe unaona tunaongezeka kwa upendeleo wa Mungu au tunapungua? Kila dhambi inakuja na madhara yake. Kila dhambi inakuja na madhara yake. Je, utaongezekaje kwa neema? Ni kinyume cha dhambi. Kila wakati unapong'ang'ana kutotenda dhambi, unapong'ang'ana kuishi maisha mazuri, unapong'ang'ana kuishi maisha ya utakatifu, kila wakati kwa akili yako, ufahamu wako, kwenye mwili wako, unang'ang'ana usitende dhambi, Mungu anafurahi. Kama yule mtoto mmoja mnyenyekevu na mtiifu anaachilia upendeleo fulani, upendeleo mwingine unaonekana, mwingine huonekana. Mara nyingi nimesikia watu wakisema, ukimpa Yesu maisha yako, maisha yanakuwa magumu mno. Ulikuwa unafanya corruption, umewacha, hela zinapungua. Hiyo ni obvious. Ulikuwa unafanya umalaya, umewacha, hela itapungua. Na pia shetani hata subiri aone wewe ulikuwa ni wake, atendaye dhambi ni wa ibilisi. Umehamu, umeamua kuwa Mungu, hata kaa tu angalie unaenda, atajaribu kuweka vizuizi. Ndio maana wakati mwingi ukija kwa Yesu, unaweza angalia kwa macho nje ni kama unapoteza. Lakini upotezi, vya shetani vitaondoka, Mungu ataleta vya kwake. Pamoja na hiyo, nimesikia watu wengi sana ambao wamewa kuishi maisha safi wakwambia kwamba tulikuwa tunaugua kila mwezi kwenye familia, kwa sasa tumekaa mwaka mzima jioni hospitali. Kuna neema nyingi, zingine zinaonekana, zingine hazionekani. Mungu atufungue macho ya ndani tupate kuona sawa sawa. Lakini kila wakati unang'ang'ana kuishi maisha mazuri, unang'ang'ana kumpendeza Mungu, hakika unaongezeka kwa upendeleo wa Mungu, unaongezeka kwa neema, unavutia ule upendeleo wa Mungu. Malaki 3:6-7. Malaki sura ya 3:6-7, Mungu anasema yeye ni yule yule, habadiliki. Hajawahi badilika. Anasema mimi na wewe ndio tunabadilika. Wazao wa Yakobo ndio wanabadilika. Yeye habadiliki. Yeye ni yule yule, kama habadiliki. Anasema mstari wa 7, nirudieni nami nitawageukieni. Nirudieni nami nitawageukia. Inamaanisha nini? Mungu ameangalia upande. Na Mungu akiangalia upande, baraka zake utaziona, upendeleo hautauona. Ni kama mtu akasirishe mpaka unaangalia upande. Yaani Mungu anasema leo tumrudie. Sio kurudi kwa mwili tu, sio kubaki kanisani tu, bali turudi kwa roho na kweli. Ndio kumrudia. Unaweza kuwa kanisani na uko mbali sana na Mungu. Mungu anataka tumrudie kwa roho na kweli, na anasema na mimi nitawageukia. Mungu akikugeukia ndugu yangu, mwanga wake ukumulike, upendeleo wake, watashangaa ulienda wapi. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Yani unastahili tu kutafuta upendeleo huo kwa kung'ang'ana kuishi maisha mazuri. Mungu akugeukie, akikumulika, utabarikiwa. Haijalishi unapitia nini, yeye anaweza. Ni chaguo,
la kuongezeka au kupungua kwenye upendeleo wa Mungu. Halazimishi. Hajawahi lazimisha. Je, ni kazi unataka? Je, ni kazi unatafuta? Taka nikwambie haustahili. Unachohitaji ni upendeleo wa Mungu. Usiniambie uko na madegree. Ungeendaje kusoma university kama umekufa? Mshahara wa dhambi ni mauti. Je, wewe ni mgonjwa? Unahitaji Mungu akuponye? Hatustahili. Ni upendeleo. Tafuta Mungu akupendelee. Unataka mume mwaminifu, mke mwaminifu? Haustahili. Ni upendeleo. Kuwa mwaminifu akupe mtu mwaminifu. Hajashindwa. Anaweza kabisa. Je, tunataka corona iondoke? Hatustahili hata kidogo. Ni upendeleo wa Mungu tu. So tunapoenda kwake twende na unyenyekevu wote. Neema inatembea juu ya mazingira. Inahitaji mazingira yakiwa sawa ipate nafasi ya kutembelea. Naomba nimalize na Zaburi ile ya kwanza. Zaburi ile ya kwanza, mstari wa kwanza, wa kwanza hadi wa tatu. Mungu anasema heri wale ambao hawafuati maagizo ya watu waovu. Wale watu ambao hawafuati mwelekeo ya wadhani. Wale watu ambao wanajitenga na vikundi vya kidhani. Watu ambao wanapanga mambo maovu. Mungu anasema heri yako. Blessed are you. Kama utajitenga na wadhambi na njia za dhambi. Kama utajitenga na corruption, kama utajitenga na uasherati, kama utajitenga na uzinifu, kama utajitenga na kwenda kwa chawi na waganga, kama utajitenga na mambo ya dunia, utafute njia za Mungu. Mstari wa pili anasema heri wao wanaojitenga, bali wanatafuta kujua njia za Mungu. Neno la Mungu wanasoma usiku na mchana. Sheria za Mungu wanatafakari usiku na mchana. Anasema heri wao. Mstari wa tatu anasema wao. Watakuwa kama miti iliyepandwa kwenye vijito, inayezaa matunda kwa wakati wake. Matawi yake hayanyauki, na lolote wanalofanya ufanikiwa. Haleluya. Heri wale wafuati sheria na njia za watu wa dhambi. Hata kama utatengwa na dunia, huwa nasema nikapewa choice, yani niamue, nipatiwe dunia nzima inipende, Mungu anitenge, au Mungu anipende nitengwe na dunia na marafiki na familia, wacha nitengwe na familia. Lakini baki na Mungu. Kwa maana familia haina uzima wa milele. Familia haina baraka. Baraka zinapeanwa na Mungu. Hebu turudi kwa njia za Mungu. Anasema tukiwa ndani yake. Unajua Yesu anatuambia yeye ni mzabibu. Baba yake ndio mkulima. Wewe na mimi ni matawi. Anasema tawi likiwa ndani yake. Uko kwenye vijito, unanyonya kwenye sauce mahali kiini kile. Unaponyonya pale, matawi yako hayanyauki. Kuwe na corona, kuwe na kiangazi, kuwe na shida gani, corona ya pili ije, utaendelea kung'aa kwa maana uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. Unajua miti iliyo kwenye vijito na miti iliyo kule jangwani, wakati wa mvua haujui tofauti. Yote iko green. Yote iko sawa, matawi yako sawa. Kwa maana mvua inanyesha kila mahali. Lakini wakati wa kiangazi ndio utajua tofauti. Kwa maana ile miti iko mbali itanyauka. Hamna kuzaa matunda. Lakini hii ambayo inanyonya kwenye vijito hainyauki. Hapo ndio kunakuwa na upendeleo. Kama uko ndani ya Yesu, watu watajua maana ya upendeleo huu, neema hii, favor hii, wakati mambo ni magumu. Wakati mambo ni magumu, ndio utajua tofauti ya walioko ndani ya Kristo na wale walikuwa tu wanachezea tu jina la Kristo. Hajawahi shindwa. Anasema lolote ufanyalo, kama uko kwenye vijito kama ule mti, kama umeunganika na Kristo, wewe ni tawi ambalo uko kwenye mzabibu. Matawi yaliyo nje yanang'olewa, yanachomwa. Lakini kama uko kwenye mzabibu, anasema lolote ufanyalo utafanikiwa, kwa maana utakuwa na upendeleo
wa binguni. Hebu leo tuombe mbingu zifunguke tupokee upendeleo huu. Hebu leo tuombe hii neema ya kipekee. Special grace. Neema ya kipekee kutusaidia mimi na wewe kushirikiana na neema ya Mungu, kwa maana neema iko imejaa. Ile inayohitajika ni wewe kushirikiana na neema ya Mungu basi. So leo naomba kitu kimoja tu. Mungu akusaidie anisaidie mimi na wewe tupokee hiyo neema, huo uwezo wa kushirikiana na yeye. Ndio vile Tito amesema neema hiyo ituokoe na itusaidie kuwa na maisha safi ya kumpendeza Mungu. Tukimpendeza, upendeleo wake unashukia. Utang'aa kila mahali unapokwenda. Utafanikiwa na kila jambo unalofanya. Ukiweza, funga macho yako. Omba Mungu akuhurumie, akusamehe mahali umemwaga neema, umeipoteza bure, kama Wakorintho wa 2:6:1 ilivyotuambia. Omba Mungu akuhurumie mahali ulipuuza neema. Tumeokolewa kwa neema, tumechukua kimzaha. Ndio maana tuko makanisani vituko vimejaa, sababu tunaokolewa na neema. Sawa, baada ya neema imekuokoa, matendo ni lazima. Omba Mungu akuhurumie, akusamehe. Ita damu yake takatifu kuokoe tena, ikuoshe, kitakase. Alika Roho Mtakatifu aje kwako tena. Alika hii neema ya kipekee ya kusaidia kushirikiana neema ya Mungu, kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa, imejaa. Tunachohitaji ni kushirikiana neema ya Mungu. Mungu Mtakatifu, tusamehe mara zote ambazo tumekataa kushirikiana neema yako. Tutakase kwa damu yako takatifu, Kristo Mfalme. Tubadilishe fanaya na wewe. Fungua mbingu Bwana. Achilia neema ya kipekee. Achilia msaada wa kipekee Bwana. Hata kama utanilazimisha, na ambaye natamani kushirikiana neema yako Bwana, iwe hivyo, ili tusipoteze neema, upendeleo huu. Kwa maana tupoteza neema, tupoteza wokovu, kwa maana tunaokolewa kwa neema. Saidia tusipoteze, mbali tubaki ndani yako, nawe ndani yetu. Utufanikishe hapa duniani, utupendelee mpaka tuingie kwako mbinguni, tuishi na wewe milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa, ukitamani kuendelea kupokea mafundisho, jisajili kwa mtandao huu wa YouTube kwa kubonyeza kile kidude cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele notification pia umebonyeza, ili kila wakati fundisho linapeperushwa unapata ujumbe mdogo kwa simu yako ya mkononi. Pamoja na hiyo, natamani nikueleze tu, wakati huu wa COVID, wa lockdown, natumia simu yangu ya mkononi selfie video kurekod. Kwenye selfie video, mkono wa kulia unaonekana kama ni mkono wa kushoto. Huu ni mkono wangu wa kulia. Lakini kufanya ishara msalaba, inawezekana ukafikiri ni mkono wa kushoto. La hasha, natumia mkono wa kulia. Mungu akipenda, baada ya COVID na lockdown, ataniwezesha kupata mtambo mzuri wa kufanya recording ya mafundisho haya ili iwe sawasawa. Mungu akubariki, anibariki, tukutane kwa fundisho linalofuata. Asante na Mungu akubariki sana.